kule maeneo ya Hispania na nyota uzumani wa timu ya St. Anton ya Kitale wakifunga magoli mazito. Kenya naandika ushindi muhimu, Kenya magoli manne, Somalia moja. Mechi ya mwisho ya kundi la A, Kenya inasherehekea iko ndani ya nusu. Ahmed Al-Khadir anajaribu kuingia, Kariuki anauwahi mpira, anageuka kama tiara, anageuka tena Kariuki, anageuka tena Kariuki, anamwita kwa picho, anapiga. Mohamed Ali anaondoa, anakanyaga vizuri kabisa Stanley Omondi. Tyrone Kariuki anaingia, Kibe! Afyam Kibe anasema siwezi kuchangia tu, siwezi kuwashabiki tu.